Sasa yule mama akahisi kwamba mimi natoka na mume wake. Usichelewe ni kwamba niko kwenye diet. Sio kama nakataga vyakula vyako. Shoga yangu siku nakuja na bwana wangu hapa naweza kumtolea hivyo vimacho vyako. Shoga yangu nitakuvunja. Nitakugaragaza. Sasa kwa nini hamkutaka kufuatilia? Je, una uhakika gani kama mlivyoenda kufukua pale alivyoenda kusijui tumeshuhudia tumefanyaje? Kama alikuja huko nyuma akafukua, akamtoa huyo binadamu akaenda kuchukua makapi yao ya huyo Mungu asijui kitu gani akaenda akaweka pale. Bana hata kama wewe unyoka vuta sasa hivi ukafa ina shida hata sasa hivi bro, mimi nitamlinda vizuri, nitampenda, yani atajivunia kuwa na binadamu. Mahabuba, Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.